Kumwabudu. Mungu, ukitafuta Mungu hakuna venye atakuangusha. Labda umtafute na ukuwe na doubt. Maana yake ukiwa na doubt hakuna venye Mungu ataweza kujidhihirisha kwa maisha yako. Muamini na usiamini kitu kingine. Mungu anasema hawezi kuwa katikati. Either ukuwe moto, wani wa shetani ama wa Mungu baridi. Lakini huwezi kuwa wapi? Katikati. Mungu anasema atakufanya nini? Atakutema. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Asante. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ushuhuda. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa yote na langu. Kwanza tu nikushukuru dada yangu ambaye alinishika mkono akaniambia kuja kwa. Hiyo namrudishia shukrani. Amen. Pili, ile nilikanyaka hapa nikapata mama Rose. Tunashukuru pastor pamoja na kanisa kwa maombi yenu yenye mmeniombea. Mimi nashukuru sasa hivi ndio ninaongea saa hii. Wanangu alipata kazi. Amen. Amen. Ile siku hiyo kazi walimpikia simu, nilimwambia utakaa chini kuna maneno nataka kuongea nayo. Ni siku kumwambia Saturday tukikuja hapa. Lakini hiyo Sunday simu ikikuja nilikalisha chini. Nikamwambia iko ABCD. Yenyewe bwanangu hakukataa. Alitikia na akakubali. Nikamwambia wewe kesho ikifika safari njema. Amen. Alifika salama na anafanya kazi. Amen. Na kupitia kwa haya na maombi yenu, naomba Mungu sana. Niambie mimi penye nimeenda sioni kama nitatoka huko. Amen. Hadi tutakapofika. Amen. Na nikamwambia ukienda ukirudi na kushika mkono. Amen. Amen. So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo amenitendea na aendelee kunitendea na niko na furaha. Amen. Asante. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Wageni